Kiongozi wa chama cha NC Musalia Mudavadi amekashifu baadhi ya wakuu wa usalama wanaozuia mikutano ya mirengo fulani na kuruhusu mikutano ya mirengo mengine katika eneo la Magharibi. Mudavadi alikuwa akizungumza alipoendelea na mikutano yake ya kisiasa katika eneo bunge la Lugari, ambapo aliendelea kusisitiza kuwa atawania urais mwaka 2022. Upande wa waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa nao uliandaa mkutano eneo la Amagoro, kaunti ya Busia, na kuwataka wenyeji kufanya kazi na viongozi wanaojali maendeleo na sio wanaotafuta umaarufu wa kisiasa. Wakienda kufanya meetings whether in Mount Kenya area, no problem. Wakienda kufanya meetings in Kajiado, no problem. Sasa ikiwa kuna meetings hapa, there is a problem. What is going on in this country? Kwa hivyo, mimi nimezungumza hivi because I want things corrected. I want fairness for all. Na wengine wananiuliza, Musalia tuambie msimamo. Mimi nawaambia msimamo wangu ni kulenga presidency of the country. Hatutakubali watu kuja kutunyanyaza sisi. Going to the party, you raid the party, you destroy the property of the party. We do not want to keep lamenting. And we cannot have people who have been in government lamenting, oh, barabara hakuna, oh, maji hakuna. The issue should be you telling the people of Western Kenya, what have you done for them so far? I urge you, as we stand for 2022, all of us should vote to go to government. Ule atakuwa rafiki yetu 2022, lazima awe mheshimiwa William Samoei Ruto.